يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حيثما كنت إنيو آمين tumuogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Yule kutoa Irene stress kubwa sana. Wewe kuitwa majanaba. Baba wewe kama unasikia hivyo, kwa nini usiniambie? Mzee na wazao watoto, nyima za kokoto. Kwa nini mzee? Unataka kitu gani kwangu? Nataka uishi kama nyani. Wewe ni mlango bana. Mimi naamsha mimi na roho safi. Naamsha mreka. Mwenzi alifanya toba wewe atibua. Vituko vya rama vinachosha. Karibu tena. Mapenzi lipo zaliwa. Anadhalilisha mtoto, anadhalilisha huyu, anadhalilisha huyu. Nini unafanya? Eh? Baba, kwa nini unafanya mambo ya ovyo? Mama, lakini kwa nini? Kwa nini unafanya mambo ya ovyo na kuuliza? Mwezi wa Ramadhani huo mtoto ataibuna. Wala takrabu zina. Innahu kana faishatan wa sa'a sabila. Wala tusikurubie zina. Na mwezi wa Ramadhani tumwabudu Mola wa nyumba hii. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mfano na kitu chochote. Kullu nafsi dha'ikatil maut. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Adhabu ya kaburi imewakutanisha Lukey Lukamo, Ali Sheria, King Majuto, Mama Oliva Njoka, Salama Abdallah Muhammedi, na bila kumsahau Mzee Kaoneka. Adhabu ya kaburi imeongozwa na director Ali Sheria. Pata nakala yako halisi sasa.